Gavana wa Taita Taveta Granton Samboja pamoja na viongozi wa kisiasa wanahojiwa katika makao makuu ya DCI kuhusiana na mzozo kati ya wafugaji na wakulima katika kaunti hiyo. Hassan Mugambi yuko katika makao makuu ya DCI na tunaungana naye tupashe mengi zaidi. Namshukuru sana Nimrod. Ameondoka wakati sio muda mrefu uliopita kutoka sasa, gavana huyo akiwa ameandamana na baadhi ya wanaomfanyia kazi, na kaweza kusema nasi kwa kifupi, na alisema kwamba kiini cha mahojiano ambayo alikuwa nayo hii leo hapa katika makao makuu ya DCI ni kuambatana na swala zima la mzozo ama mtafaruku wa lishe ambao umekuwa katika kaunti ya Taita Taveta siku zilizopita. Kama miezi miwili hivi imepita, kumekuwa na vita vikali baina ya kazi wa kaunti ya Taita Taveta na wafugaji ambao wanadaiwa kutoka katika kaunti nyinginezo zilizo katika maeneo kame ya taifa hili, wakiweza kulisha ngamia katika maeneo hayo. Kwa hiyo kumekuwa na mtafaruku, na sio wiki mbili tu zilizopita tumeona kwamba zaidi ya ngamia 50 waliweza kuwa ni unyakuwao na wakazi katika maeneo hayo, ndipo sabasi swala lenyewe likawa lenye kudadisiwa kama lile ambalo liweza kuwa lenye kuchanga kuchochewa kisiasa. Hivyo basi viongozi wa kisiasa wa kaunti hiyo akiongozwa na Granton Samboja ambaye ndiye gavana wa kaunti ya Taita Taveta wameweza kuhojiwa hapa na maafisa wa DCI. Vile vile kabisa tulimuona seneta wa kaunti hiyo akiondoka, na tunaarifiwa kwamba pia vile vile kabisa kiongozi ama mwakilishi wa kike katika kaunti ya Taita Taveta pia ameweza kuwa ni mwenye kuhojiwa kuambatana na swala zima la mauaji ya ngamia wale ama mzozo ama mtafaruku baina ya wafugaji na wakulima katika kaunti hiyo. Kwa hiyo ni swala tu zima ambalo tunasubiri tuone iwapo kuna yoyote kati yao ambao walihojiwa atakuwa ni mwenye kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuwa ni mwenye kuwa ni mwenye kuchochea wale wakazi wa eneo hilo waweze kuwa ni wenye kufanya maafa haya ambao walifanya katika ngamia za wafugaji hao. Vile vile kabisa upande wa wafugaji utakuwa ni wenye kuchunguzwa ili nao waweze kusema iwapo kweli wanatumia nguvu kupita kiasi katika maeneo hayo, ikizingatiwa kwamba baadhi wakazi ambao waliweza kusema nasi katika taarifa ambayo iliweza kuandaliwa na Steve Shitera hapo kama majuma mawili hivi yaliyopita, aliweza kusema kwamba wapo baadhi ya wakazi ambao wanateta kwamba wale wafugaji wakiingia wanaleta ngamia katika mashamba yao na kuweza kuharibu mazao, na vile vile kabisa kutumia silaha kama vile bunduki ili kuwa ni wenye kuchunga wale ngamia. Kwa hiyo ni swala zima la kusubiri Nimbo tuone jinsi mambo yatakavyokuwa.